Wewe ndugu yangu, mimi nimeshafika juu huku. Kazi tumetafuta wote. Ah, saa hizi mimi wanaambia nitangulie peke yangu. Nitangulie vipi peke yangu? Mimi nimeshafika juu. Bosi kasema tuwai. Sasa tunawai vipi mimi saa 3 mimi niko mbele. Wewe bado hujaoga. Kwa hiyo maana mimi nikifika kule nikianza kazi nianze kubeba vitu mazito, wewe ukija umalizie kubeba biskuti tu. Na kusubiri siondoki maeneo yao huku. Nipo hapa na kusubiri. Eh? Oya. Oya, wei. Oya, wei. Mimi nimekaa hapa karibia lisali moja. Wewe kama utaki kwenda kazini useme tu utaki kwenda kazini. Je, sasa ndo useme kama. Kama. Eh? Kutoka kwenye gari. Unakuwaje unaegemea gari? Bosi nimegemea tu kidogo, sio kama nimeendelea juu. Kwa hiyo mimi hujaiona mpaka uje kuegemea gari. Acha ujinga, ukivunja kioo hapa. Wewe na bosi magari tu haya. Sio tunafanya na hivyo. Basi yeye. Waona lakini na waona wasikia huko wasikia megemea gari ya watu kwa kusubiria wewe, yani mpaka nimegemea gari ya watu nagombeshwa. Kazi ni wenyewe uji tuwai. Sema unaye kazidi naye babu. Maji gari yenyewe yamekaakaa tu magari haya. Wanatukazia kutunyanyasa tuna magari, wakidondoka baadaye ndo sisi wakina majaliwa tunawaokoa. Baadaye tumpe milioni moja, tumpe milioni mbili. Usije ukanigonga bure na nitakufuatilia mwanzo. Mtoka. Hivyo ni mwanaume gani? Ni mwanaume gani? Kila unachotaka ninakupa. Gari nimekupa, pesa nakupa, unachohitaji chochote na kuhudumia. Ni mwanaume gani ambaye yani uliziki? Hakuna kitu ambacho kiasi. Ni mwanaume gani ambaye uliziki? Leo hii wewe unakuja kutembea na rafiki yangu. Yeye anisingizia tu. Anakusingizia vipi yani? Anisingizia kweli. Hawezi kukusingizia, mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu. Kila kitu. Hebu leta na fungongo gereti. Sikiza nikwambie, kuanzia leo fanya maisha yako. Naomba utoke. Hamna mimi nitaishije mtaani. Naomba utoke. Naomba utoke. Gari nimekupa. Kila kitu nakufanyia, biashara nimekufungulia. Ni mwanaume gani? Ili uonekane mwanaume kwa watu. Nakufanyia everything, nakufanyia kila kitu. Nampigia simu aende namkataa mpenzi wangu. Umkatae. Niguse. Naomba uuze nikwambie. Sikiza nikwambie. Naomba unisamehe. Usiniguse. Ndugu yangu huyo mwenye gari yake. Ni yeye. Dada habari? Poa. Kumbe unamlea huyo. Wewe ulinifukuza kwenye gari nimegemea kidogo tu ukanitoa mbio. Na mbona kwa shahidi? Na ukanisukuma. Kumbe unalelewa? Dada mambo dada. Wema. Kuna bro vipi? Poa. Fresh. Nakuona uko na shemu hapa unamrekebisha. Lakini kumbe una PC? Ila sasa unanielewa ndugu yangu. Unanielewa? Dada. Unanielewa? Unanielewa bwana, sasa unanielewa. Unajua? Sema IPC ni nzuri sana. IPC umenua shingapi? Mtima wako. Ila unalelewa mwanangu. Unalelewa! Unalelewa mwanaume huko datu hapa. Hauna hataela kulelewa lelewa. Mtu wenyewe ulemekeleweku unakuwa na roho mbaya. Kulelewa lelewa. Pia unakuwa na roho mbaya. Hasa ndiyo nini? Kwa mwanangu. Analelewa. Dada, mlele vizuri. Mlele vizuri tu. Hiki ndio kiatu chake. Hiki ndio bani ni mbaya kiatu chake dawa ndio hiki eh? Haya. Unalelewa lakini unalelewa. Unalelewa! Kuongeze nani hapa ni fried fish. Send it to the restaurant. Na lakini pia ulete hata na pande viroba. Naona mnapanga mashambulizi ya kazi. Dada. Kwema lakini. Oya vipi? Kwema. Oi. Abie. Udi. Naona mwenyewe uko na anakulelea.
Oya. Sikiliza kwanza, tunaambiana tu ndugu yangu. Unalelewa? Unalelewa.